Welcome to Compassionate Hour, brought to you by Christ Compassion Ministry, Church on the Hill, Athi River. Christ Compassion Ministry brings healing to the brokenhearted and equips workers for effective ministry. May God visit you as you listen to the Word of God, brought to you by our senior pastor, Apostle Enos Rodenu. We were talking about help. That we need help, or God has ordained it, that we do not do things or achieve things by our own selves, but that God himself helps us to achieve. And God also sends people to help us to achieve. Na pia Mungu anawatuma watu kutusaidia kutimiza. And other ways that God helps us. Na katika njia nyingine ambazo Mungu anatusaidia. So we should always know, basi kila wakati lazima ujue, that in whatsoever thing we are doing, kwamba jambo lolote ambalo tunafanya, there is help. Kuna msaada. Help is coming. Msaada unakuja. There is help somewhere. Kuna msaada mahali fulani. And helpers are many. Na wasaidizi ni wengi. And God has stationed helpers everywhere for us. Na Mungu amewaweka wasaidizi kila mahali kwa ajili yetu. So it is important that you know. Basi ni muhimu ya kwamba ujue. That in what you are doing. Kwamba kalila ambalo unafanya. Hautakwama. Amen. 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 You will be helped. Wewe utasaidiwa. Amen. Amen. Where you can't. Ambako uwezi. Just know you are a child of God. Jua tu wewe ni mwana wa Mungu. And God has ordained. Na Mungu ameweka msaada. And helpers. Na wasaidizi. Lift your hand and say, I have helpers. I have helpers. And there is help for me. And there is help for me. So you cannot be stuck. Bazi uwezi ukakwama. Shout, I cannot be stuck. I cannot be stuck. I will not be stuck. I will not be stuck. Do you believe it? Shout a good amen. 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 God will make someone somewhere. Mungu atamfanya mtu mahali. To make a way open for you. Kufanya njia ifunguke kwako. To make a door open for you. Kufanya mlango ufunguke kwako. To make things be done for you. Kufanya mambo yatendeke kwa ajili yako. I told you how much grace I have enjoyed. Ile neema mingi ambayo nimefurahia. Then the devil tried to stop one of my doors of grace. Shetani akajaribu kuzuia mmoja wa mlango wa neema kwangu. And so I got a very disturbing message. Nikapata ujumbe wa kusumbua. But I remembered that I had said. Lakini nikakumbuka kwamba mimi. That I am enjoying good grace. Kama nimefurahia neema nzuri. So I refused the message. Basi nikakataa ujumbe. I chose to stay under the grace of help. Chini ya neema ya usaidizi. And as I stayed there. Na nilipoketi pale. The next morning. Another message came. Ujumbe mwingine ulikuja. The message of the grace of help. Ujumbe wa neema. And the message said, we have helped you. Na ujumbe ukasema tumekusaidia. It is well now. Sasa iko sawa. This is the grace I'm talking about. Hii ndio neema ambayo nazungumzia. Where helpers are stationed. Ambako wasaidizi wamewekwa. To go out of their way. Kwenda hata zaidi ya uwezo wao. And use their resources. Na kutumia mali yao. To help you. Kukusaidia wewe. It shall be so to you. Itakuwa hivyo kwako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. If you believe it, shout, I receive it. Kama unaamini sema napokea. Hey! Hey! Hallelujah! Hallelujah! This is the grace that we will continue to enjoy. Hii ndio neema ambayo utazidi. Mungu alienda akaingia pale akaweka our helper. Unaona? Helper yetu akatafuta kila mahali aka make sure tumefaulu. Amen. That is the grace we will continue to enjoy in this church. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. If you are a son, shout hallelujah. Hallelujah. Hey! 2 Chronicles chapter 20 verse 3 and 4. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 24. Jehoshaphat feared. Jehoshaphat aliogopa. And then he set himself to seek the Lord. Akajiweka mwenyewe kumtafuta Bwana. And proclaimed a fast. Akatangaza throughout all Judah. Juda yote. So Judah gathered Judah to ask. Nakusanyika pamoja from the Lord. Kuuliza msaidizi kutoka kwa Bwana. What did they gather to ask for? Walikusanyika kuuliza nini? Help. Usaidizi. When you are afraid, wakati umeogopa, believe that your God is a helper. Amini kama Mungu wako ni msaidizi. And that he stations helpers. Ya kwamba maweka wasaidizi everywhere. Kila mahali. When you are stuck,
stuck, believe your God is a helper. And he will station helpers to help you. Hallelujah. Hallelujah. There is a rock that is higher than you. That you can shelter into. You will not be hit by the heat of the day. You are in a safe place. Uko mahali salama. So Jehoshaphat, basi Jehoshaphat asked for help. Aliuliza msaada. And now look at this. Na tazama hii. Verse number 17. Mstari wa 17. The prophet said to him after he sought for help. Nabii akamwambia baada ya kutafuta usaidizi. You will not need to fight in this battle. Hautahitaji kupigana katika vita hivi. Only position yourself. Wewe jiweke katika nafasi. It is important for you. Ni muhimu kwako wewe. That know that you have a helper. Ujue kwamba uko na msaidizi. To position yourself. Kujiweka katika nafasi. You cannot say you have a helper. Huwezi kusema niko na msaidizi. And you don't proclaim Jesus Christ. Na hautangazi Yesu Kristo. As Lord. Kama Bwana. The very foundation of positioning yourself. Msingi wa kwanza kujiweka katika nafasi. Is first to acknowledge. Ni kwanza kutambua. Proclaim. Kutangaza. Profess. Declare. Kutangaza. Say. Kusema. Sing. Kuona. Shout. Kuzikiimba. Believe. Kuamini. That Jesus Christ. Kwamba Yesu Kristo. Is the Son of God. Yeye ndiye mwana wa Mungu. That is your very first position. Hiyo ndio nafasi ya kwanza. Of positioning yourself. Ya kujiweka katika nafasi. Position yourself. Jiweka katika nafasi. In Christ. Katika Kristo. In the house of God. Katika nyumba ya Mungu. In the grace. Katika neema. That you are enjoying. Ambayo unafurahia. Position yourself in prayer. Jiweka katika nafasi ya maombi. As a child of God. Kama mwana wa Mungu. Position yourself. Jiweka mwenyewe. In fasting. Katika kufunga. When we call fasting like this. Tukisema tunafunga kama hivi. Run into it. Kimbia ndani yake. Enter into the grace. Ingia katika neema. Of fasting. Ya kufunga na kuomba. In prayer. Na maombi. Join the people that are praying. Ungana na watu ambao wanaomba. When we call prayers on Saturday. Tukiita maombi siku ya Jumamosi. Position yourself. Jiweke katika nafasi. With the people who are coming for prayer. Na watu ambao wanakuja kwa maombi. Are you hearing what I'm saying? Our my helpers who are in position vile wewe mwenyewe umejiposition na grace. Kulingana na vile umejiposition wewe mwenyewe kwa nyumba. Unaona? Are you listening to me? Unanisikiza? You know, I was thinking about some people. Nilikuwa nafikiria kuhusu watu fulani. Mtu anaingia kanisa. Anauliza usaidizi. Wapendwa wamsaidie. Even comes and borrow from you. After a short while, anatoroka na wealth, the property of brethren. You must be sick. In under that kind, you want to tell me you will get a helper? Unataka kusema utapata msaidizi? You want to tell me God will position for you helpers? Unataka kusema Mungu atakuwekea wasaidizi? So God says here to Joseph, position yourself. Jiweke katika nafasi. Put yourself. Jiweke mwenyewe. Paul said to Timothy, said, study to show yourself approved. Ujionyeshe, ujidhihirishe kwamba umethibitishwa na Mungu. Position yourself approved of God. Jiweke mwenyewe workman na Mungu. Who cannot be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Kisawa sawa. Position yourself. Jiweke katika nafasi. Be in a position. Kwa katika nafasi. The Bible says the eyes of God moves to and fro. Biblia inasema macho ya Mungu yanatazama hapa na pale. Looking for someone. Ikimtafuta mtu. Hey. Looking for someone. Ikitafuta mtu. Huyo someone ako na jina yake. Sasa kama wewe uko na jina ujiingize hapo. Amen. Someone. Ikimtafuta mtu. On whose behalf? Ambaye kwa ajili yake. He can show himself. Anaweza kujionyesha mwenyewe. Strong. Mwenye nguvu. Sasa ndio nasema umefika mahali umekwama na macho ya Mungu inaenda to and fro. He is looking for someone. Anamtafuta mtu. Atakupata, atafute helper. Amen. A position helper there to show himself strong on your behalf. Nguvu kwa ajili yako. Are you sharing me? Now if you are
A believer who runs away with other believer's property. Have you positioned yourself? Is that the kind of position I'm talking about? My brethren, wapendwa, listen to me. Salvation is real. Wokovu ni ukweli. Jesus is real. Yesu ni ukweli. Your fruit, matunda yako, that you bring forth, ambayo utazalisha, positions you, yanakuweka, to God's extraordinary blessing. Kupata baraka sio za kawaida. When you position yourself, wakati umejiweka katika nafasi, it does not need me. Even when I am, if I would have been plowing with cows on the road, and you have positioned yourself, and you say, please bless me, daddy, I will do it like that, you have positioned yourself. The blessing is not mine. The blessing comes from God. It flows through me because of God's order, and it comes to you because you have positioned yourself. Position yourself. Jiweke katika nafasi. Amen. Amen. When it comes to studying the word of God, read the Bible. Eat the word of God. You know, meditate upon it. Position yourself. When it comes to prayer, wake up in the night. Pray. Things in prayer. When you hear we have called for prayer, come. Going to have a church here. When we say we are going to pray, tukisema tunaenda kuomba, are you hearing? Unaelewa? You will see fireworks. Utaona moto hapa. People who are praying like a tractor. Watu ambao wanaomba kama tingatinga. Are you hearing? Unasikiza? Have you ever had tractor? Umeisikia tingatinga? Those are the kind of prayer people. Hayo ndio aina ya maombi. Yaani utakuwa unatamani kuomba mpaka ujisikie. If it is happening to me, it's going to happen to you. Kama inatendeka kwangu, inaenda kutendeka kwako pia. Unajua inafikanga mahali najisikia kukimbia niende nijifunge kwa nyumba niombe. Kwa hivyo, because it is happening to me, kwa sababu inatendeka kwako, it is going to happen to you too. Inatendeka kwako pia. In Jesus name. Katika jina la Yesu. When you pray, ukiomba, are you hearing me? Unaingia na dimension. Unaingia mahali Yesu Kristo mwenyewe anakati. Amen. Ragaska paga laga yaga paga gaga yasa. Hey. In prayer, katika maombi, you meet angels. Nakutana na malaika. In prayer, katika maombi, you meet Jesus. Nakutana na Yesu. In prayer, katika maombi, you meet glory. Nakutana na utukufu. In prayer, katika maombi, you hear God. Nasikia Mungu. In prayer, katika maombi, you see things. Unaona vitu. Hey. Hey. So position yourself. Basi jiweke mwenyewe katika nafasi. There is no miracle that will not happen to you. Hakuna muujiza ambao hautatendeka kwako. Position yourself. Ukijiweka katika nafasi. In every one of these dimensions. Katika kila moja hizi nyanja. If it is love, position yourself. Jiweke katika nafasi. In your tithing. Katika kutoa fungu la kumi. Position yourself. Jiweke katika nafasi. Let giving of your tithe. Wacha kupeana kwa fungu la kumi kwako. Be as part of your breath, the breathing that you breathe. Ni kwa sehemu ya pumzi ambayo unapumua. It's part of you. Ni sehemu yako. You are positioned yourself. Umejiweka mwenyewe. Yaani umejiweka kwa position ya kuforce Mungu akubless. Umejiweka katika nafasi ya kulazimisha Mungu akubariki. Position yourself. Jiweke katika nafasi. Pay your tithe. Lipa fungu la 10. Give your offering. Peana sadaka. Pray. Omba. Hear what your father says. Sikia kile ambacho baba yako anasema. Respond like a soldier of Christ. Itikia kama mwanajeshi wa Kristo. Position yourselves. Jiweke katika nafasi. Then, alafu, just stand still. Simama utulie. After you position yourself, what do you do? Baada ya kusimama katika nafasi unafanya nini? Stand still. Simama utulie. Usianze kusema nitafanya juu na chini, hakuna kitu utafanya. You will be running day and night, you are tired, you are sleepy. Utakuwa unakimbia usiku na mchana unachoka. You are telling your husband, your wife how you couldn't sleep because you worked so hard. Who told you to work hard? Nani alikwambia ufanye kazi na bidii namna hiyo? Who is telling you to work hard? Nani anakuambia ufanye kazi? God is telling you I have helpers for you. Kama Mungu anakuambia niko na wasaidizi kwa ajili yako. After you positioned yourself. Baada ya kujiweka katika nafasi. Stand still. Simama utulie. And see the salvation. Na uone wokovu. Of the Lord. Wa Bwana. Hey! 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 Hey!
After you have positioned yourself, stand still and see Jehovah, Jehovah, the mighty warrior, the helper of the helpless, the father of the orphans, the father husband of the widows. Position yourself and see the glory of God. Hey. He says, anasema, stand still and see the salvation of the Lord. Who is with you, O Judah and Jerusalem? Do not fear or be dismayed. Tomorrow go against them. Kesho, enda dhidi yao. For the Lord is with you. Maana Bwana yuko na wewe. These were the people who were afraid. Hawa ni watu ambao walikuwa wameogopa. But because they have positioned themselves. Lakini kwa sababu wamejiweka katika nafasi. Now God is saying. Sasa Mungu anasema. They were coming against you. Walikuwa wanakuja dhidi yako. Now go against them. Sasa enda dhidi yao. Because I've stationed helpers. Maana nimewaweka wasaidizi. Najua wapendwa. Nimesoma hii Biblia na nilikuwa ninaisoma tena hii wiki. Nikaanza kufikiria ya kwamba watu wamekuja kufight watu wa Mungu. And then God, na Mungu, God says, now you are not going to fight this battle. Anasema sasa hautaenda kupigana hivi vita. Alafu Mungu anawafanya waanze kujifightia wewe mwenyewe. They begin to fight themselves. Wanaanza kupigana wao wenyewe. They begin to kill themselves. Wanaanza kujiua. Yani, mnaamini ama muamini? Huyu Mungu alifanya hii wakati huo, ndio Mungu tunahubiri leo hii kanisani hapa. Amen. Na hayo yote alitenda wakati huo, atatenda leo na hata kesho atatenda. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Amen. So go against them. Enda dhidi yao. Now you go with confidence and boldness. Sasa unaenda na ujasiri. Kama ulikuwa umeanguka kwa business yako, sasa unasimama, unajua ya kwamba Mungu ako na wewe na ameweka watu wa kusaidia kila mahali. Ukienda, you go with boldness. Unaenda na ujasiri sasa. Don't do things with fear. Anything out of faith is sin. Chochote ambacho kiko nje ya imani ni dhambi. Rise by faith and go because you know. Enda katika, inuka katika imani uende maana unajua. God has stationed people to help you. Mungu amewaweka watu kukusaidia. Look at verse number 23. Angalia mstari wa 23. For the people of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir. Maana watu wa Ammon na Moab walisimama dhidi ya wakazi wa Mount Seir. Initially these three people had agreed together to fight Judah. Hao watu watatu walikuwa wamekubaliana pamoja kupigana na Yuda. But when God accepted to help Judah. Lakini wakati Mungu alikubali kumsaidia Yuda. God turned them around. Mungu aliwageuza. God said just stand still now. Mungu akasema sasa simama utulie. Because you positioned yourself. Maana umejiweka katika nafasi. So what happened? Nini kinatendeka? The people of Ammon. Watu wa Ammoni. And the people of Moab. Na watu wa Moabu. Who had joined together to fight Judah. Pamoja kupigana na Yuda. They now stood up against the inhabitants of Mount Seir. Sasa wakasimama dhidi ya wakazi wa Mount Seir. To utterly kill and destroy them. Kuwaua na kuangamiza. And when they had made an end to the inhabitants of Seir. Wakati walikuwa wamefanya mwisho wa wakazi wa Seir. I love the next word there. The Bible says, Biblia inasema, they helped to destroy one another. Walisaidiana kumalizana mmoja na mwingine. Walisaidiana. Yani Mungu amefanya vile Mungu amekuweka. Amekuweka mahali ya kwamba enemies yako wakikiliana one another wanasaidiana. Unaona? They are helping. Wanasaidiana. Yani when your enemies are killing one another. Wakati maadui wako wanaua mmoja na mwingine. They are helping each other. Wanasaidiana wao wenyewe. That is how precious you are. Hivi ndivyo wewe wa dhamana ulivyo. Hii vita haufai kupigana. Hivi vita haufai kupigana mwenyewe. God is fighting it for you. Mungu anapigana kwa ajili yako. So they help to destroy, not to destroy. Walisaidiana kuharibu. Do you know what to destroy? Unajua kuangamiza. To destroy kuharibu. Is to bring to non-existence. Ni kuleta ikuwa imeisha. Destroy kuharibu. One another. Moja na mwingine. Verse number 24. So when Judah came to a place overlooking the wilderness, Judah akakuja mahali wakiangalia katika jangwa. They looked toward the multitude. Wakaangalia kuangalia makusanyiko. And there were their dead bodies fallen on the earth. Pale kulikuwa na miili mifu ambao wamekuwa maanguka duniani. No one had escaped. Hakuna yeyote alikuwa ametoweka. So the people who came against you, watu ambao walikuja dhidi yako, have now been destroyed. Sasa wameangamia. No one has escaped. Hakuna yeyote ametoweka. Verse number 25. Mstari wa 25.
When Jehoshaphat and his people came to take away their spoil. Wakati Jehoshaphat na watu wake walikuja kuchukua mali yao. Now listen to this carefully where you are. Angalia hii vizuri pale ulipo. They found among them an abundance of valuable on dead bodies. Walipata katikati yao utele wa vitu vya dhamana katika mili ambao wamekufa. What did they find? Walipata nini? What did they find? Abundance. Walipata utele. What did they find? Walipata nini? What did they find? Walipata nini? Why did Jesus come? Kwa nini Yesu alikuja? Why did Jesus come? Kwa nini Yesu alikuja? The thief cometh Mwizi. To steal, kuja kuiba, to kill, kuua, and to destroy. Na kuangamiza. But I have come. Lakini mimi nimekuja. That you may have life. Ili kwamba uwe na uzima. And life in abundance. Na uzima katika utele. Now hold on there. Hold on there. Shikilia pale. Sasa wewe Yesu amesema hivyo. Na wewe unaanza kuniambia sasa nitafanya juu na chini niwe nipate abundance. In the book of Ezekiel imeandikwa ya kwamba priest ya Mungu haifai kuvaa nguo nyingine yenye inamfanya apate sweat. Sweat sio yako. Nguo yako ya kuvaa ni ile linen. Unajua linen? Mnajua linen? Linen ni nguo yenye haifanyi sweat. So you as wewe, a priest kama kuhani, for you kwa to wewe, enter into abundance, kuingia katika utele, you don't need to sweat. Hauhitaji kutoa jasho for it. Kwa ajili yako the curse of sweat was broken na, by Jesus Christ na Yesu on the cross of Calvary, katika msalaba wa Calvary. Hey you are now under grace. Sasa uko chini ya neema. Hallelujah. Hallelujah. So now, what does that mean? Yeye inamaanisha nini? When you are in trouble. Wakati uko katika shida. When enemies come against you. Wakati maadui yanakuja dhidi yako. When things are very bad. Wakati mambo ni mabaya. When you don't know what to do. Mako ujui la kufanya. Ujue ya kwamba Mungu amekuset so that I could bless. Amen. Are you hearing me? Je, unaelewa? No trouble comes in your life to kill you. Every trouble is a set up God to bless you. Bariki wewe. Hey. Yeah. Listen. When Jehoshaphat and his people came to take away the spoil. Walikuja kuchukua unyakuzi. They found among them an abundance of valuables. Walipata katikati yao utele wa vitu vya dhamana. So valuables vitu vya dhamana are with your enemy. Iko na maadui wako. Your enemy maadui having valuables. Ako na vitu vya dhamana. That is why the scripture says. Ndio maana maandiko yanasema I will open for you. Nitafungua kwako. And give you riches and wealth. Na nikupatia utajiri na mali. Darkness. Ya giza. Are you hearing? Unaelewa? This darkness has valuables. Ili giza liko na vitu vya dhamana. Ha. Listen. Sikiza. So abundance of valuables. Wa vitu vya dhamana. Anybody needing valuables? Yeyote ambaye anataka vitu vya dhamana? Valuables. Vitu vya dhamana. Hallelujah. Hallelujah. I'm not exciting you. Mimi sikufurahishi tu. I am telling you the truth. Mimi nakwambia ukweli. Valuables. Vitu vya dhamana. On the dead bodies. Katika miili ya waliokufa. They have reached a place they cannot hold back what belonged to you anymore. Wamefika mahali waweza kushikilia kile ambacho ni chako tena. Ya kwamba Mungu aliwa instigate warise to come to fight you. Walipokuja kupigania nawe. So that God would be able to get the valuables. Aweza kupata vitu vya dhamana. And bring you to the position of abundance. Na kuleta katika nafasi ya utele. Ha. And now he says, na sasa inasema, on the dead bodies. Katika miili ya waliokufa. What did this means is? Hii inamaanisha nini? It will come to pass. Itakuja kutimia. That God will disarm your enemies. Kama Mungu atawafanya adui zako. That are holding your possessions. Wao wamechukua urithi wako. That are holding your wealth. Wameshika mali yako. That are holding your abundance and increase. Wameshikilia utele wako na maongezeko. Disarm them so much. Atawatawanisha sana. That now it will not be possible for them to hold back anymore. Kama haitawezekana wao kushikilia tena. It will be easy for you to take. Itakuwa rahisi kwako kuchukua. I want you to understand why is it that sometimes
you don't get what you need to have as a child of God. Nataka uelewe kwa nini wakati mwingine haupati kile ambacho unahitaji kupata kama mwana wa Mungu. It is like when David wanted to enter into Jerusalem. Nikana kwamba wakati Daudi alitaka kuingia Yerusalemu. The Jebusites said you can't come in here. Wayebusi walisema huwezi ukakuja hapa ndani. There are many of us here. Kuna wengi wetu hapa. There are positions that God has set for us. Kuna nafasi Mungu ameweka kwa ajili yetu. And there are blessings that God has released upon us. Na kuna baraka ambazo Mungu ameachilia juu yetu. And there are types of Jebusites. Na kuna aina ya Wayebusi. That says you can't get in here. Ambao wanasema hawezi ingia hapa. But because God loves you. Lakini kwa sababu Mungu anakupenda. And you are positioned yourself. Na wewe umejiweka katika nafasi. God will arise. God will arouse them. Mungu atawainua. To cause some trouble against you. Kufanya shida fulani dhidi yako. And then suddenly. Na kwa ghafla. God will say you will not fight this battle. Mungu atakwambia usipigane hivi vita. And God will disarm them. Na Mungu atawatawanisha. So that they come to a place of helplessness. Ili wafike mahali waweze wakajisaidia. So that you can easily take what belongs to you. Ili kwamba kwa urahisi uchukue kile ambacho chako. If you believe, shout amen. Kama unaamini sema amina. Hallelujah. Hallelujah. Dead bodies. Miili waliokufa. And precious jewelry. Viungo vya dhamana. Which they stripped off for themselves ambavyo walikuwa wamejitoa wenyewe more than they could carry away zaidi ya vile wangeweza kubeba and they were 3 days gathering the spoil na walikuwa siku tatu wakikusanya pamoja because there was so much maana kulikuwa na nyingi sana because there was kwa sababu kulikuwa na nyingi sana so much is what we mean by abundant basi life nyingi sana ndio tunasema maisha ya utele. This abundant life, he says again in your tithing. Haya maisha utele inasemekana tena katika fungu lako la 10. Bring your tithe in the house. Leta fungu la 10 katika nyumba. Position yourself. Jiweke katika nafasi. And see if I will not open the windows of heaven. Kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Give you how much? Na nikupatie nyingi sana. And give you how much? So much. Nyingi sana. That you will not be able to contain. Kama hutaweza kuistahimili. Jesus. Yesu. Speaks to Peter. Anamnenea Petero. He said cast your net. Anasema what did he say? Into the deep for Rusha. What? For a catch. Rusha nyavu zako katika kilindini kwa ajili ya kushika. How much was that catch? Ilikuwa mingi kiasi gani? It was so much. Ilikuwa nyingi sana. Until the net was breaking. Paka nyavu zilikuwa zinavunjika. That is God's manner. A blessing. Wondio mtindo wa baraka za Mungu. Do you know why the net breaks? Unajua kwa nini nyavu ina Can I tell you? Naweza kuambia. Blessing ya Mungu. Baraka ya Mungu. Ni ile umeblessiwa mpaka haikwangi ngumu kwako kutoa. Unaelewa? That is why net breaks. Ndio maana nyavu inavunjika. You can't hold it back. Uwezo kaishikilia tena. You don't feel it. Yaani nasema hivi ndio Mungu alituset. This is how God set us. Ibilie Mungu ametuweka. This is the natural Christian life. Hii ndio maisha ya kawaida ya Mkristo. You didn't hear what I said. Haujaelewa kile ambacho nimesema. If you heard me shout amen. Kama umenisikia sema amina. This is God's natural orchestration of a Christian life. Huo ndio mtindo wa kawaida wa maisha ya Mkristo. Amen. Amen. This is how God has set it to be. Hivi ndivyo Mungu ameiweka ikuwe. He said, anasema 3 days even you should understand what that 3 days mean siku tatu na stahili uelewe siku tatu zinamaanisha nini number 3 is a number of completion nambari ya 3 ni nambari ya ukamilifu so God says you will gather Mungu anasema utakusanya it is complete mpaka ikuwe the work that God has begun to do in your life kazi ambayo Mungu anaanza kufanya katika maisha yako he will do it until it is accomplished ataifanya mpaka ikamilike him that has begun the good work in you until completion mpaka ikamilike so when God basi wakati Mungu begins to bless you anaanza kubariki it is up to 3 days mpaka siku 3 up to 3 days mpaka siku 3 meaning up to completion kumaanisha mpaka ikamilike fullness utimilifu greatness ukuu God's way of fullness je ya Mungu ya ukamilifu. See, some of us have never seen God's blessing. Wengine wetu hatujaona baraka za Mungu. See people who boast in the flesh. Ukiona watu ambao wanajivunia katika mwili. They are not blessed. Hao hawajabarikiwa. People who have been blessed. Watu ambao wamebarikiwa. You don't see them boasting in the flesh. Utaona wakijivunia katika mwili. You see, if they come and buy all the tiles. Wakikuja wanunue tiles zote. It means nothing. Haimaanishi chochote. It does not stop them from ushering. Haijawazuia kufanya ushemanzi. Ushaona watu wengine
He thinks he's the only tither in church. Anafikiri ndiye anatoa fungu la kumpeke yake kanisani. So the next day he buys a car. Siku hiyo nyingine akinunua gari. He tells me. Ananiambia. Pastor. Mchungaji. Build a shade for my car. Nijengee kivuli kwa ajili ya gari langu. Gari yangu haiwezi kaa hapa. Nijengee kivuli. Such a person is not blessed. Mtu kama huyo hajabarikiwa. You have not been. You know why? Unajua kwa nini? When you are blessed. Wakati umebarikiwa. Means nothing because gari halimaanishi chochote maana. You know tomorrow you will give this car away. Unajua the next day you will get another one. Na tena utapata nyingine. You are a receiver and a giver. Receiver and a giver. Receiver and a giver. Unapokea na kupeana. Amen. Amen. We trust that you have been blessed. For prayer, call us on the numbers appearing on the screen. Join us again on the Compassionate Hour next Sunday, same time. God bless you and do have a very victorious week.